Mama Mogi. Mbona unanishtua hivyo na sijaona vile umeingia? Si ni vitabu za mtoto wako zimetapakaa kila mahali. Zingine zimepotea, zingine ndio hizi hapa ajui hata kuzipanga. Zenyewe ni nyingi hata nashindwa. Oh guys, serious bana. Ati mtoto wangu kwa simu wetu mimi na wewe? Huyu ni mtoto wako. Mama Mogi. Nakuambia kuna story ya Edupal mazee. Hakuna aje hizi vitabu zote. Unaenda Play Store, una download Edupal, app inaitwa Edupal. Umesema Edupal? Edupal. Mbona una let down hivyo? Edupal, pia polisi. Edupal, Africa. Iko kwa Iko kwa Play Store. Iko kwa hapa? Iko kwa simu tu, ingia Play Store nikiendelea kueleza mambo. Mama Mogisi, tunaangalia tu vitu tusaidie. Nimeingia ndio hii. Ndio hiyo. Sasa ukisha sign in, iko na maswali, iko na majibu, najua wazazi mmesahau vitu za shule. Unaweza revise na mtoto wako popote, hata kama ni huko nje mmekaa tu una revise na mtoto. Na ni pesa ni ngapi? Ku install ni free, lakini sasa wewe ndio utachagua subscription yako. Kuna ya monthly utaweza pata na 100 bob. Karatasi zinakuja na maswali na majibu, una revise na mtoto amani. Ina gani na hizi za paper 1, paper 2, paper 3? Zote from class 1 paka class 8. Alafu unajua pia ina explainia mtoto, ile majibu ikikuja iko na explanation yake. Yaani mtoto anasoma tu kwa urahisi, hatana na maneno ya vitabu hizi zote. Mama Mogi. Yo hii mama. Ni mwambia. Edupal. Edupal, rafiki wa mwanafunzi. Mwanafunzi asibaki nyuma eti kwa sababu wako nyumbani. Edupal.